Na leo ni siku kubwa sana kwetu sisi kwa sababu ni siku ambaye tuna celebrate na vile Clara alivyosema kazi ambayo tumeifanya mwezi mzima. Muhimu ni kwamba tuombe Mwenyezi Mungu iwe itatakabaliwa yale ambayo tumeyafanya. Amen, amen. Alafu nitoe shukrani pia kwa ndugu zetu wasiokuwa Waislamu kwa sababu mwezi huu uliopita tumepata a lot of support. Yeah? You have situations where ndugu yako ambaye si Muislamu anakuambia nafunga na wewe in solidarity. And I'm sure watu wengi wameona katika maofisini kwao, majumbani kwao. So ni kutoa shukrani and appreciate kwamba hiyo ni indication kwamba Wakenya sisi tuna umoja. Kitu naitwa coexistence na cohesion kiko katika nyoyo zetu.